ambaye aliwa mama yangu kutoka last year November on 2nd. After that, kesi ikakuwa iko hapa Kiamashiri. All through tukakuwa tunafuatilia hiyo maneno wanasema ya mama kwa kifuatilia. Baadaye in April, that's when to realize my mother's phone ilikuwa inatumika. Kutoka hapo mimi nikaenda kwa CCIU Kerugoya nikamwambia I feel like the matter is not being followed up. So, akaitisha file from Kiamashiri. Ikapatikana na within a week wakakuwa ameshika watu wawili. After that tukatafuta muuaji akapatikana huyo kijana wa the shamba boy. Kuja hapa kwa Kiamashiri leo nasikia amepotea. I just can't understand alipoteaje mfungwa na ni mtu ameua. Hiyo lazima ikue ni mambo imefanywa hapa ndani ili yatoke. Na alikuwa amepelekwa kotini akapatiwa 14 days. So I need to understand amepotea aje ama ametolewa na nani, because if the police hawafanyi effort, sisi wananchi tunafanya effort, tunawaletea watu mpaka hapa alafu wanawaachilia. Kama si hivyo waseme nani aliua mama yangu, wenye walimtoa ni wao walimuua. Ni kazi kubwa sana kumtafuta, tukasaidiana na DCI Kerugoya tukampata tukamleta hapa alafu leta ron wanamuachilia mu Uganda. Akitendeke na tujue ukweli alipotea aje na alipotea lini. Alipotea na njia gani? Na ni nani alikuwa analinda hiyo station that time?